example to non-edible animals. Non-edible animals, example, chess? No. Number one, yes, very good. Number two, Hassan? Yes. Elephant, Lloyd, number three. Kutoka shule ya wali nyingwa, sasa Charles yuko Dodoma na Madam Rose. Okay, na Madam Rose Kibasa ndo mtu ambaye amempokea Charles tangu day one. Hem tuambie, siku ya kwanza unampokea mpaka leo miezi mitano, ameweza kukop vipi na wanafunzi wengine hapa darasani? Ilikuwa ni changamoto kidogo kwa Chazi kwa sababu toka amefika hapa, toka mwezi wa 4 mpaka sasa amejumlika na wenzia ambao wanatumia lugha ya Kiingereza mara nyingi zaidi ya Kiswahili. Lakini Chazi ameweza, kwa vile walisema ni mtoto mwenye kipaji, ni kweli mwenye kipaji kwa sababu ameweza kukop mazingira kwa haraka. Mbali na somo la hesabu ambalo ndo limemtoa nyingwa, kwa muda ambao umemfundisha, kuna somo ambalo unaona jingine kabisa ambalo analimudu zaidi? Hata Kiswahili, kwa sababu tuna ni English medium, lakini huwa tuna somo la kuandika na kusoma. Kwa hiyo Kiswahili pia ameweza kusoma, anasoma English na Kiswahili. Wakati Charles niko naye nyingwa, nilimuuliza wewe unatamani nini, akanambia mimi natamani nipelekwe shule nzuri, alafu pia wanipeleke darasa la mbele zaidi, hili sio darasa langu. Kwa unavyomuona, ana nafasi hiyo ya yeye kuweza kurushwa madarasa? Kwa sasa hivi bado. Martin Ernesti ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi na awali Fountain Gate Dodoma, anaeleza mabadiliko ya Charles aliyoyapata siku hadi siku shuleni hapo, pamoja na kuwa na vipaji vingine. Kwa sababu by the time anakuja hakuwa na uwezo wa kuwasiliana kwa lugha ya Kiingereza. Lakini sasa hivi Charles anaweza kuongea Kiingereza, Charles ameweza kutengeneza, ameweza kukua kijamii, ameweza kutengeneza marafiki. Lakini pia amekuwa akishiriki kwenye mambo mbalimbali ambayo yanafanyika hapa shuleni, ikiwemo michezo na sanaa. Kwa mkishi naye kwa muda wote, kile kipaji ambacho tulikiona nyingwa, vipi, bado kipo au? Kile kipaji kipo na amedevelop na vipaji vingine pia. Kwa mfano sasa hivi Chazi anashiriki kwenye mambo ya utangazaji hapa shuleni kwetu, kama unavyojua ni the fountain of knowledge, wisdom and talent. Kwa hiyo kwenye kipengele cha talent amekuwa kila siku anakuja na kitu kipya. Darasani masomo unayonaje? Mazuri. Somo gani unalipenda? Kusoma hesabu. Kuandika. Sikia, mbali na kusoma siku hizi pia unapenda kucheza mpira? Kwa nini unapenda kucheza mpira? Marafiki zangu nao wanataka, wanatamani maraka. Na darasani sasa hivi bado unatamani kuwa mwalimu au sasa hivi umebadilisha? Mwalimu. Unatamani kuwa mwalimu?